Hello. Hello. Wake wata. Nita wasemi wa Mulinge na Macdonald wa Mathew mitambo ni ambaye tunzi ni wanichao kiuteti anguko. Tuinena na umana aya. Enena ando ni Wambua. Yes, ni Wambua. Tena ni mwa Wambua. Tena hivyo ni ile mwana mka. Na musineba be. Mzee ni mboni mtavo. Ena yule mwana mka ile haya to mondo au mondo utika nena ni obadei. Mhm. Ena kae mwana, ile mwana ndamba dio bantu ko barinya. Inya ko idaba. Ega la bantu ko unye kwa mume. Mhm. Ena yeyo ewa bau kiwa na mwete yeyo mba mundume. Yu inya kiveti chaku ne waumie kwa muse wake nake. Okay, yuki vetichaku kuna chocha adhi kwe kalabala pe inya. Na vipa ya kwata hindi? Na yuki ya zioki ya niata tina ya logu soko. Ona aguwa izoko? Okay. Na yuki mwada na umwe, na umwe ya nitea mundo, umwe unumbu. Kwaku? Madho umwe ta, anao aili obu? Kwanza kwa mwutu kwa mwuma. Uwe obo? Na mpingi ya mbaya ane. Wewe wapi ingai namba wa mpingelanza? Aye, wewe na mundo mna zingenteni. Na lazi bingwa na. Na akaiya na nyakaiya tu. Na nyana galapu ndangu ndambaka kwaza. Na nyana na mundo mna jumala. Na nyakaiya tu. Na ita zaita galata asoka ita zoka na amano chamu. Tio mwaka oda nile. December ni ato wala madala wenge. Awa kazi oka ingi ula kwenye. Na ya watinyo anda ila uchukia nena kwa chintito kwa amu wana ato wala nchezi ya kakata. Atu ikano kwa ndozi. Ayi aso vike mbe nunya maikosti maimazi. Ayi kazi nenda amuro nanga kazi. Umu madam yu muka waku. Kita ni kita tua wajah aku ingat kan sendiri loh kena nak guna sepe mesti dia wajah kalau toko. Kau jaga engkau ni dia ni gua. Kau jaga wajah apa toga? You tu nanti mau? Wambua. You tu nanti mau lah muka ni muntah tak jauh. Lagi ni nyanda lagi lewat dia orang teri kalau lah teri kalau itu. Tu tu mau na inya? Anak mau malam muka mana? Oh tu mau no madam. Kuatir wind.